Na watoto wa Mudi? Wamefanyaje watoto wa Mudi? Gari limewaka kwa mpira ule ambao nimeushuhudia ile saa 12 mpaka saa 2 kwa mpira gani kwanza? Yaani watoto wa Mudi kule Dodoma bila Lozi Muhando ya referee walikuwa na kandwa ama walikuwa wanatoa sare. Na ndio maana hata ushindi wa sasa hivi mtoto wa Mudi kwanza sasa hivi kashalala. Yeye mwenyewe anajua kabisa alichofanya kule Dodoma. Yaani hata shetani mwenyewe hapendi. Na ndio maana mpaka sasa hivi ukimwona mtoto wa Mudi anatumeza sisi. Kwanza unaangalia kwanza Yanga ushindi waliopata leo ni wa njia ya halali ama sio ya halali? Sisi tumepata dakika ya 4 tumepata ushindi wa goli moja KMC aka Kino Boys aka mkusanya mapato papato papato, lakini ameshindwa kumbua goli. Kwa hiyo nimshukuru kwanza KMC safari hii, kama kusajili kasajili kwa kweli. Amekataa kupigwa kono la nyani, maana sisi ukizungumzia kono wazao kono la nyani ni sisi hapa. Kwa hiyo safari hii KMC aka Kino Boys amekataa kupigwa kono la nyani, lakini ile kono la nyani ile litakuja kumdondokea mtu tu, kwa sababu mechi ya tatu kwenye ligi kuu, mechi ya kwanza tumeshinda 2, mechi ya pili tumeshinda 1, mechi ya tatu tumeshinda 1. Sasa basi hawa wanazidi kututia hasira. Sasa si wakija kuingia mtu kwenye 18 zetu, sio kashangaa mtu kala hata 10. Kwa hiyo kwanza niwapongeza wachezaji wa Yanga, wamepambana, tumepata pointi 3 muhimu. Tunachoshukuru kwamba hatujarudi nyuma, tunasonga mbele. Unajua ukidufuliwa ina maana unarudi nyuma, sio unasonga mbele. Ila unapotoa sare napo umerudi nyuma kidogo step moja. Ila unapokwenda kupata pointi 3 umesonga mbele. Kwa hiyo niwapongeza wachezaji wa Yanga. Kwenye mechi usika ambao tutakaojiunda zidi ya Pamba, mimi nahisi Pamba atakuja kuingia tu kwenye mfumo. Na ndio maana nimekuambia nawapongeza KMC safari hii kwa kujitahidi kwa kusajili. Wamezuia lile tupu ya magoli. Ila leo tumewanyima zile milioni 200 walizoahidiwa na watoto wa Mode. Hapo ndo tumewanyima tu. Ila kwetu sisi wametunyima goli nyingi, goli 4, maana moja na zile 4-5. Kwa safari wametunyima kuwa na tups goli nyingi. Sasa ila tumewanyima na wao kuchukua milioni 200 walizokuwa wameahidiwa. Watoto wa Mudi hawana maajabu yoyote katoka katika soka la Tanzania. Wamshukuru referee. Yaani ukija kwenye mchezo wa leo, big the match ni nani? Bwana SGR mpya kisasa kabisa, Shadow ya Kiboka. Huyu ndio mchezaji bora. Ila ukienda kule kwa mchezo dhidi ya Dodoma Jiji watoto wa Mudi, mchezaji bora wa kule referee, unaona bwana. Kwa hiyo huku Yanga dhidi ya KMC mchezaji bora Shadow ya Kiboka. Ila ukienda kwa watoto wa Mudi dhidi ya Dodoma Jiji, mchezaji bora ni yule refa. Kwa hiyo tuambie watoto wa Mudi kwenye ligi kuu waache waendelee kununua hivyo vigoli ambao tunaona vya papatu papatu, mwanga anabeba Lozi Muhando, lakini kubeba ubingwa 2024-25 bwana wabebi ngo. Sisi ndio Yanga, kila anayekuja atake asitake, hata iwe goli moja lazima dufurue, lakini tunachokitaka lazima dondoshe pointi 3 muhimu. Ila mjazoea ushindi wa goli moja moja. Hatujazoea. Unajua Yanga bwana ni kubwa. Unajua Yanga ikishinda goli moja lazima izungumzwe, lakini mtoto wa Mudi akishinda goli moja azungumzwe kwa sababu ni mtoto mdogo. Kwa sababu Yanga lazima izungumzwe anaposhinda goli moja, kwa sababu msimu uliopita tulitembeza kichapo karibu timu 4 mfululizo ama 5 zote 5-5 na mtoto wa Mudi yumo. Lakini safari unaona tumeshinda goli moja, ndio maana inazungumzwa. Tena tulianza kuzungumzia tangia kwenye mechi ya Ken Gold ule. Ndio tulivyoshinda goli moja, watoto wa Mudi akachomoka mtaani akamwambia Yanga imekata fuse, imepata goli moja tu. Kwa hiyo sisi kumbe sisi yani unaambia tukishindaga goli moja lazima tuzungumziwe. Kwa hiyo tuambie hao wanaendelea kuizungumzia Yanga, mwambieni huko mbele kuna mechi baina yetu na yeye. Unaweza kushangaa wanawapiga moja moja na anakuja kukamatika yeye tarehe ngapi hiyo? Tarehe 19 akala kono la nyani pale. Kwa hiyo unaona jinsi kwamba mwisho wa siku sasa alikuwa anacheka, anatucheka sisi anasema tunashinda goli moja. Kumbe anawapa mabiki hao wanajiona wako bora. Wamezuia ile tupsi ya Yanga ya kupigwa 5-5. Sasa anakuja yeye ataonekana kibonde. Wenzake wote wamepigwa moja moja mbili, yeye anakuja kupigwa 5 anaonekana kibonde. Kwa hiyo mtoto wa Mudi asijisaulishe, mwambieni tuna mechi zidi ya Pamba Jiji, tuna mechi zidi ya wale nani Mashujaa. Baada ya hapo tunaingia mafichoni kumuinda mtoto wa Mudi na pila lake lile bovu la kununua refari lile. Kwa hiyo mwambieni akiendelea kutucheka tena sema shinda moja moja, mwambieni tarehe 19 mikononi mwa wananchi wenye hasira kali, na hivi tunaposhinda moja moja wanazidi kututia hasira na ghadhabu pia. Kwa hiyo unaweza ukakuta mtoto wa Mudi anakuja kudondoka kwa askari mwenye hasira. Unashangaa unaenda kumpiga kono la nyani, afa anaonekana kwenye msimamo wa ligo zake wote amepigwa moja moja, anakuja kupigwa 5 yeye anaonekana yeye kibonde. Watu wanalia na safu ya ushambuliaji. Ipi kwa nini wachezaji wao wana wachezaji wanashambulia mpaka kapro, unaona imeloa hapo, unasema nani anaelia juu ya mchezaji? Wachezaji wanajituma. Kwanza niwaambie waandishi wa habari,
katika ligi ambayo mchezaji nani timu ikibeba ubingwa safari hii itabidi apongezwe maradufu kwa kweli. Ligi safari hii si ya kilele mama, kila timu imejiandaa. Ukiangalia msimu uliopita niliongoza ligi mpaka watu wakawa naulize na maana hii ligi ya Yanga peke yake, lakini safari hii mnaona nyewe wenyewe mimi sijaongoza ligi tangu ligi imeanza. Uongo ndugu zangu, mimi sijaongoza ligi mimi mpaka sasa hivi. Tunaona timu ambazo zimeenda kuongoza hii ligi, unaona ni vile vitimu vilivyotoka mabonde kuinama. Kama sasa hivi kiangalia kwenye msimamo wa ligi, unamwona yule Fountain Gate yule, ukija chini hapa yupo shoga yake, yupo nani yule, nani wale Singida Black Star. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba ligi ya safari, na tumana hata Fountain Gate anakuambia sasa hivi kunishusha pale juu hayupo. Kwa hiyo unaona jinsi safari hii kila timu imejiandaa. Kwa hiyo atakayekwenda kubeba ndoa safari hii ataonekana ni kidume, na vidume wenyewe sio wengine, ni Yanga. Yani wataka strike, sio na tunapiga moko moko, lakini kombe kuchukua kuko pale pale. Kuna msemo anakuambia mwanaume utamchelewesha kula tonge nyingi nyingi, lakini atakapoanza kuja kupiga zile tonge zinaitwa tera, zimchasiku mpaka na ubingwa juu. Au hii moja moja ni kuna mtu na ni mtego. Ndio maana nimekwambia wakati naongea ungenisikiliza vizuri, nimesema hivi, hii moja moja ambayo watoto wa muda wanatucheka, sio kashangaa wanatucheka sisi kushinda moja moja, anasema tumekata fuse. Unaweza kashangaa ni mtego kwa mtoto wa modi, maana unajua tuna mechi mbili tu sasa, hii imeshatoka. Tuna mechi mbili tu. Sasa unaweza kashangaa tumewapiga moja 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 moja, mwisho wa siku mtoto wa modi huyu hapa mikononi mwetu. Unaweza kashangaa unaenda kumpiga lile bila kifurufumbe pam tano. Sasa hivi atakayeonekana kibonde nani? KMC au mtoto wa modi? Kwa sababu KMC lazima atatoka mbele waandishi wa habari kwamba mimi niko vizuri, Yanga amenipiga moja tu. Haya, hao fundani hao Ken Gold atasema mimi niko vizuri, nimepigwa moja. Ah, mtoto wa modi umepigwa tano. Kwa ataonekana kwenye ligi mtoto wa Mudi kibonde. Kwa hiyo unajisikia ni kwamba mtoto wa Mudi asijisaulishe, tarehe 19 sio mbali ndugu zangu, huu ni mtego. Kwa hiyo mtoto wa Mudi nyinyi mwacheni kwanza zile lozi mwando za kule Dodoma ulizozipata leo. Ndio maana big is the match wa kule Dodoma ni refari, ila big is the match wa mchezo leo ni Shadrack Kiboko ambao SGR ya kisasa wao kule, na SGR ile nini ile ile fake ile ambao unaona unafananisha na treni la kuchochea kuni la zamani. Kwa hiyo tuwaambie sasa, tutakwenda kujulikana sasa tarehe 19 ipi SGR original na ipi fake kaka. Sema poa poa.